Kwa hiyo jambo la kukuroga wewe kwa Halima ni la kawaida sana. Aneti, yaani kusema kweli hata siamini hata siamini kabisa iko ulichoniambia hapa. Kama uamini basi mimi nitumie tu hiyo pesa niende zangu nikalipe huko mchezo, maana nadaiwa toka jana sijalipa. Maana nakuona wewe kabisa umerogwa. Mtu nakwambia vitu vyote hivi lakini huamini. Basi sawa basi. Naomba nikuulize, kwa nini jana ulikuwa unataka ujiue? Maisha yangu yamekuwa yenye huzuni sana. Sonona imekuwa sehemu ya maisha yangu. Kila mtu anipendi kutokana na hali yangu ya ulemavu nilionayo. Nimekuwa mtu wa kunyanyasika kiasi kwamba najutia hadi kuja duniani. Hivyo basi niliamua tu nikajiue ili nitoweke duniani. Pole sana Nadia, sio kila mtu akupendi. Mbona mimi nimetokea kukupenda? Na hata Mungu anakupenda sana. Ndio maana alinipitisha kwenye ile njia ili nikusaidie. Unajua Nadia, sio kila aliyezaliwa mlemavu hatakiwi kuishi hapa duniani. Na hiyo ni mipango ya Mungu kukuumba hivyo. Na yeye ndo anayeamua kumuumba mtu atakavyo yeye. Na anayekuchukia wewe basi anauchukia uumbaji wa Mungu. Yaani namaanisha anamkosoa Mungu uumbaji wake. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu hawezi akakuacha uteseke daima. Ipo siku utaishi kwa furaha tu. Sawa Nadia? Usitoke kumwomba Mungu. Atakujibu kwa muda sahihi. Maana yeye hawai wala hachelewi. Asante sana rafiki yangu kwa kunifanya nijione mwenye thamani tena ya kuishi duniani. Tazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia kama ulivyonisihi. Basi naomba unisindikize nyumbani ili ukapajue. Sio rafiki yangu? Sawa, nitakusindikiza. Lakini mimi sitofika hadi nyumbani kwenu. Kwa sababu nikifika hadi nyumbani kwenu hutapata cha kumdanganya mama yako. Acha basi nikafunge mlango kwa sababu kaka Frank hayupo. Halafu nije kukusindikiza. Sawa, nakusubiri. Nimekuletea memory card. Hii memory card nataka uipeleke idarani, maana na ushahidi wa kuanzia, ushahidi ambao ameutoa aliyekuwa mfanyakazi wao wa ndani. Kwa hiyo basi naomba hii memory card ifikishwe idarani huku nikiendelea na kazi yangu. Ila hongera sana kwa binti Momu uliomtuma kwa ajili ya kuniletea tiara. Ana akili sana, nimempenda bure. Vipi? Ukimaliza misheni yako ni kuunganishe nayo muoe? Kama utanilipia mahali sawa,
nitamuoa. Bahati, hizo pesa zote unazopewa kwenye mshahara unazipeleka wapi? Nataka niwanunulie wadogo zangu nyumba ili wawe na makazi yao ya kudumu, kwa sababu hapo wanapoishi kwa sasa ni kwa shangazi yetu, na hilo ndo alikuwa ameliandika mama katika barua alomtuma mdogo wangu kuniletea. Alinitaka mimi kama kaka mkubwa nihakikisha wadogo zangu wanaishi mazingira mazuri na nipambane ninavyojua mimi mpaka watoke pale kwenye ile nyumba ya shangazi. Kwa hiyo natunza pesa kwa ajili hiyo. Kama singekuwa kwa ajili hiyo, basi ningelipa mahari kwa ajili yake. Basi vizuri, nitakusaidia kulipa mahari. Je, nini kinafuata baada ya hapa? Kinachofuata kwa sasa ni kuhakikisha Halima anakiri mwenyewe kwa ulimi wake kuwa alimuua dada yake Sonona. Hapo ndo nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Okay, nipe hiyo memory card. Vizuri sana. Mimi nadhani nisipoteze muda. Take care. Even you. Oh, dada huyo. Shikamoo dada. Koma. Dadako nani? Mimi na mdogo kama wewe? Au unapenda kunizeesha wewe mwenzangu? Eti shikamoo dada. Hivi janga juu mpaka chini unaweza kuwa dada kama mimi? Mimi mdogo wangu ni huyo mmoja. Sina mdogo kama wewe. Kila siku nakwambia mbona unielewi wewe lakini? Au unataka tutafutiane lawama? Mwishoni kuzaa nionekane na mimi na gundu. Sitaki jamani, sitaki mazoea na wewe. Kaa ulijue hilo. Shikamoo dada, shikamoo dada. Kwanza hilo dada naomba ulikome. Kidogo kidogo mpaka uzoee. Endelea. Mwisho tutafutiane ubaya. Umetoka wapi? Toka jana. Mwanzo tushapata mwanaume. Jamani wanaume wanahuruma. Kwa hiyo amekuhurumia kabisa mtu kama wewe. Nyie wanaume. Sio hivyo dada. Jana nilipatwa na kizunguzungu nikaanguka. Kaka yake na huyu dada ndo akaniokota, akanipeleka kwao, ndo nikalala kule. Kwa rafiki yangu ndo alikuwa ananisindikiza ananipeleka nyumbani. Eti nimempata na kizunguzungu nikaanguka. Hivi nataka nione mimi sina akili Eti kabisa unaniambia nimeokotwa na kakake huyu. Umeokotwa umejipeleka wewe. Umeona sijui upendwi, dada yako nyota yake inatoka, wewe tena ukasema na mimi nisilaze damu, na mimi nifanye kama anachofanya dadangu. Udugu utachunda. Yaani utachunda. Eti nimesikia kizunguzungu nikadondoka. Alafu kwanza nishakwambia, sitaki uniite dada, mbona uelewi wewe? Unanitakia nini mimi? Mwisho nikupige nionekane sina akili na mpiga mlemavu, sitaki. Na nitakuja kupiga mpaka miguu itakaa sawa hii. Wewe endelea. Na leo uko nyumbani huko. Mama anavyokusubiria kwa hamu wewe. Utapigwa mpaka maji utaitamma. Yaani wewe ndio utamjua ule bi mkubwa jinsi alivyo. Yaani unalala nje. Afu anakusubiria kazi afanye nani? Kuna mtumwa wako kule ndani. Wakati wote tunakutegemea. Daktari wetu pale ndani. Basi dada, kama unajua anaenda kupigwa, naomba nisindikize ukanitetee kwa mama. Maana kama utamwambia wewe, anaweza akakuelewa kwamba nilipatwa kizunguzungu nikadondoka. Karibu shemdali. Asante Kidani. Karibu ndani. Hapana. Mimi nafikiri ndani sitoingia. Shida yangu hata hapa naweza nikaielezea pia. Kidani, mimi na tatizo moja. Unajua mpaka sasa hivi Halima leo ana siku ya 3, nyumbani haonekani.
na nikipiga simu yake haipatikani pia. Sasa sijamzoea hivi Halima wangu, huwa anaenda safari zake na nawahi kurudi, na muda mwingine hata akienda huko safari zake anakuwa anapatikana kwenye simu, lakini siku hii naona kama mambo yamebadilika hivi. Kwa hiyo nikaona labda nije nikuulizie wewe, rafiki yake, pengine umewasiliana naye au unajua alipo. Declan, kwa hiyo umekuwa mgeni leo kwa Halima? Yaani unataka kuniambia Halima umjui tabia zake au umemjua leo? Halima sana lala nje au leo ndo mara ya kwanza kulala nje? Alafu unaponiulizia Halima, wewe nishakwambia Halima yule ana mambo yake. Mpaka sasa hivi analala nje sana, jua na mwanaume. Angekuwa na kuheshimu asingeweza kulala nje. Kwa hiyo unapokuwa unaniuliza muda mwingine ujifikirie, si unanielewa? Halima sio mtoto. Afu pia unanijua vizuri. Hujaanza kuishi naye leo wala jana. Unanijua vizuri kuliko hata mimi ninavyomjua. Sasa mimi ninapokuambiaga ukweli, wewe unahisi kama mimi nataka nikuharibie. Haya jione. Sio kama simjui Kidani, lakini ndio maana nimekuambia awali kwamba sio kawaida yake Halima wangu kuwa anaenda safari zake anakaa siku 3, siku 4 bila kurudi nyumbani. Hapana, yaani kawaida yake anaenda tu mara moja anarudi, lakini pia kama nilivyokuelezea awali, yaani simu yake haipatikani kabisa. Sasa mimi nakaa na wasiwasi, unajua mwanamke mimi nampenda. Sasa najaribu kujiuliza mwanamke wangu yuko wapi, na ndio maana nimekuja kukuomba shemu, pengine kama unajua au kama kuna sehemu yupo basi hata unisaidie kumpigia simu umwambie arudi nyumbani. Ujue unasikitisha, ila mimi najikuta nacheka. Yaani unashangaza kabisa, unashangaza. Umeona si ulivyotaila? Nikikwambia umelogwa, wewe unaona kama nataka nikuharibia ndoa yako, lakini uhalisia ni kwamba wewe umelogwa. Declan ambaye nimesoma naye mimi namjua toka udogoni mpaka tunafikia hapa, sio wewe. Na nilivyokuambia nakupenda, usidhani kwamba natumia hii kukupenda kwangu ndio nasingizia sijui umelogwa. Wewe maisha ya kweli umelogwa. Sasa wewe sikibenteni, tunapenda kulelewa. Yaani unaruhusu mwanamke anatoka nje eti anaenda kutafuta. Alafu wewe mwanaume upo kabisa, mwanaume tena na kifua chako na wewe mwili wako, una uwezo wa kupita mtaani huko kwenda kutafuta hela. Una uwezo wa kwenda kutafuta kumlisha mwanamke wako. Wewe unalala humu ndani eti mwanamke akakutafutia. Haya tulia akakutafutia kwa mbunge. Si unataka kutafutiwa? Si unataka kulelewa? Tulia ulelewe. Tulia ulelewe. Alafu mimi mada zako za kuna niletea Halima. Wewe unampenda? Subiri atakuja. Wewe unampenda? Subiri. Koma kidogo kidogo paka uzoee. Na nimekwambia sasa kunyite dada. Mbona wewe unielewi lakini? Au ni yako nikupige? Nitakuchota mtama hapo sasa hivi mbele ya mwenzio hapo na nione mbaya. Sitaki. Kwanza unanipotezea muda wako, nishalikostiwa uko ananisubiria miji baba yangu hapa ananisubiria mimi tu hapa. Nimekaa jibizana naye napoteza muda wangu. Kwanza time zimakangability utajua mwenyewe huko na mama yako. Kwanza naona unanitibua hapa sije nikakupiga bure mpaka nikakupanda. Mwisho kaenda kumaliziwa huko kafa. Sitaki kutafutie kesi. Kwani unatutakia nini wewe? Toto gani asikii? Umeokotwa wewe. Kijizana naye hapa nitachelewa. Muangalie sura yake kama kifuu. Usiogope. Ikiwa hutamwamini Mungu kwa yakini, hata mama yako hatokugusa. Kabla hujaingia ndani, muombe Mungu akutangulie. Naamini atatenda miujiza yake. Itawezekana kweli? Maana namjua mama yangu ana roho ya ukatili sana. Nadia, ukiwa na imani hata kidogo tu, kama punje ya haradani, una uwezo wa kuhamisha milima. Kuwa na imani, unapomwomba Mungu atakusaidia. Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Mimi nishafika nyumbani kwetu ni pale. Unaweza ukarudia tu hapa. Sawa, Mungu akutangulie. Bye. Wapo furani, mimi navumilia. Najua mapenzi
Hebu nisikilize basi. Nisikilize. Kidani, iko hivi. Sio kama mimi napenda kulelewa. Na sio kama mimi napenda kukaa ndani. Unajua Halima mwenyewe ndo alinizuia mimi nisitoke kufanya kazi na nini. Niwe tu mtu wa nyumbani. Na mimi nikawa nimetii kwa sababu nampenda. Yes, yeye aliamini nikitoka nje sio nitakutana hivi binti vitanishawishi au mimi mwenyewe nitavishawishi nitatembea navyo, lakini ndio maana kaniambia mimi nikae ndani. Sio kama mimi napenda kukaa ndani. Ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake na mimi nikaamua kumtii. Ndio maana nimekaa, unaona nimetulizana pale nyumbani. Hapo yani hapo kabisa, hapo ndo yani hapo ndo unaponifanya mimi nizidi kukutukana na nikuone taila kabisa. Yani bila aibu unaniambia yeye ndo aliniambia nisitoke nikae ndani, atatafuta ataleta, tutakula, ameleta beki 3. Mwanaume kabisa, ubwati maneno kama hayo. Wewe ni mwanaume, unatakiwa usimame kwa upande wako wewe. Hivi wewe nitakwambia mara ngapi? Wewe nipende mimi uone, nitakudekeza, nitakufanya ninavyo, yani wewe unavyovitaka vyote mimi nitakutimizia. Hutokuja kuosha vyombo hata siku moja. Hutokuja kunisubiria humu ndani. Cha kwanza utaenda kutafuta hela babangu. Yaani wewe unavyolelewa hivi ndo anazidi kukunyima haki yako. Wewe ni mwanaume, unatakiwa upite huko utafute hela. Mwanaume ukikosa hela unazalilika. Unadhani hivi anavyolala nje, wewe ungekuwa una hela ingekuwaje? Sasa Halima naye maskini wa Mungu ndo naenda kukaa kweli na huyo mbunge jamani, ndo siku 3 kweli anachochua tu. Sasa angerudi maskini angenihurumia hata mimi ninapojisikia vibaya huko ndani na nini. Kidani, basi nikuombe kitu shemu wangu, sawa? Mimi nafikiri labda nyewe mnakuwa mnapigana simu. Basi ikupigia simu mwambie basi arudi nyumbani. Mimi nateseka mwenzake. Mwambie arudi nyumbani sama mamangu. Yaani mimi nikaongee naye. Nimwambie mwanaume wako anakusubiri. Yeye hajui kama ana mwanaume. Anajua amekuoa, ndio maana amekaa kule. Amekuoa, akijisikia atakuja. Wewe kaa kwa kutulia nyumbani, nenda kalale. Shem, basi tusifike mbali. Basi lakini mimi nakuomba tu shemeji yangu, ukiongea naye mwambie tu hivyo kwamba Deka ni nyumbani anateseka kwa ajili ya huko bwana. Wewe mimi sikumwambia, mimi ninakwambia nakupenda, unataka kunielewa hapa, unaniambia mimi nikamwambia nini? Simwambii kwenda. Basi sawa Shem, basi nilikuwepo. Kwenda. Sema Halima kaniharibia mwanaume. Wala mimi nampenda Deka. Kwani asinikubali mimi tu? Karibu. Sasa hivi shemeji. Salama tu. Karibu. Shemeji, kwanza naomba unisamehe kwa maneno niliyoyaongea pale. Unajua mimi mwenzako ule muda sikuwa sawa kabisa. Mpaka nilivyoingia ndani nimekaa chini nimewaza, nimeona nimekukosea, maana nimeongea maneno mazito sana. Kwa nilikuwa naomba tusameane tu ndugu yangu. Usijali Shem. Ni vile tu mimi mwenyewe naona labda mimi ndo nilokuvuruga kwa sababu sidhani kama ile mambo yalikuwa yanakuhusu sana. Maana ni jambo la mimi na mwanamke wangu. Kwa hiyo kuna muda naona kama nakukera tu. Pengine labda hata unisamehe mimi ambaye nilikuja kukusumbua nyumbani kwako, ila sina tatizo na wewe. Niko sawa. Ila kuna kitu naomba nikuulize Kidani. Nafikiri wewe umekaa kwa muda mrefu na Halima, unamjua zaidi kuliko mimi. Hivi Halima alikuwaga na ndugu yake ambaye ashafariki, sijui alikuwa anaitwa nani, si Sonona sijui. Eti kuna kitu kama hicho? Maana nimesikia tu hizo story lakini mimi hakuwahi kuniambia Halima hilo jambo. Yes, alishakuwa naye. Ila kwa bahati mbaya alifariki. Na kufariki huko sio kusema sijui labda aliumwa wala nini, alimuua yeye mwenyewe. Unajua hili jambo sio wa kwanza wewe kuniambia. Ila sasa nikuulize swali. Kweli unanipenda mimi? Ndio, mimi nakupenda tena kwa dhati kabisa, na ndio maana unaona kila siku sichoki kukufuatilia. Yaani najaribu kukuhangaikia ukae sawa. Na kwenye hili swali nipo tayari kukupeleka hata kwa mtaalamu ukae sawa. Na kitu kingine, nikishakupeleka kule na uhakika huyu fala ataendelea kukusumbua. Basi sawa. Kama kweli Halima kanitengenezea mimi dawa, basi nitakuomba unisaidie kunipeleka
kwa mtu yoyote ambaye unamfahamu, ili anisaidie nikae sawa. Ila kitu ambacho nataka nikuombe zaidi hapa ni kitu kimoja. Mimi niko tayari kuwa na wewe katika mahusiano na tukatengeneza familia, ila issue ni moja. Ikiwa hizi tetesi za kwamba Halima alimuua ndugu yake, leo akaja kujua Halima kwamba wewe umemchukulia mwanaume wake, kukua wewe itakuwa rahisi sana. Na huo mwili wako sana kunyonga tu mara moja wewe unaondoka. Kwa hiyo basi nisaidie jambo moja. Tufanye kitu kimoja kama kweli tunapendana. Tutafute ushahidi ambao utadhibitisha yeye mwenyewe Halima kwamba kweli alimuua ndugu yake, ili akamatwe, apelekwe polisi, akahukumiwa huko aende jela. Halafu mimi na wewe tubaki huru na mapenzi yetu. Good idea. Nimeipenda hiyo. Kwa hiyo sasa Dekani, tunafanyaje kuhakikisha nakubali kwa mdomo wake kwamba kweli nilimuua yule mdogo wangu? Hivi kweli hapa naongea na Deka anayemjua mimi au wewe? Mbona nyuma ukuwa hivyo?